welcome to our vlog. My name is Aline Kesa. So, leo namupikia mulo. Sema mulo. Eh? Hey! Well, so, angalia hiyo mchuzi. We. I did. So, nikisha ikaanga hivyo nimeitengenezea stew yake. Ninaiweka ndani. Nikishaiweka ndani inatokota kama kwa dakika 3-4 hivi. Ingoho. Ingoho ya kienyeji. Eh? Angalia hapo vile inaiva vizuri. Hiyo sasa nimeshaichemsha na jiko, eh? Na makaa, magara. Hiyo kwa